kama mbunge wa Kiminini sitakubali. Kwa sababu hapa Kiminini mimi ndio kusema. Mimi ndio kusema. And I have the mandate of the people because you elected me. I'm not an appointed officer, but I'm an elected officer by you people. Yes. I have a responsibility to defend you. I have a responsibility to defend all your interests. Nimefika mahali niko kwa sababu watu wa Kiminini. Kama Mungu nilea nifike hapa, watu wangenijua kweli. Watu wa Mungu mniendelee kuniombea. Safari ni mrefu, kuna milima na maponde. Na juzi mambo ya legislation umeona katika TV. Huyu Chris Wamalwa ndiye amekuwa namba moja. Makofi kwangu. Omana na abana namba moja sa mumu promotanga. Onye wa promote namba msiyembe wana namba moja kweli. Sasa mimi nimejipanga. And I'm ready to deal with anybody, anywhere, anytime come 22. Kwa sababu uongozi natoka kwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu alijua utakuwa nani kama baada huko kwa tumbo ya mama yako. Hata kama mimi nilikula mura kasu, lakini Mungu alikuwa na mpango. Sikujua nitakuwa mbunge. Labda 2032 nitakuwa president wa inji. Ya Mungu ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya shari nimesikia. Mmesema mheshimiwa Eugene ajaribu. Pia mimi nitajaribu. Ikiwa na bahati, basi shari apate kazi. Mimi ndugu David ama Laura, sivyo? David, hata kama hukunipigia kura, wewe bado ni mtu wangu. Na mambo ya kura ni kupombeleza mtu akuje pole pole, aone unaweza, ili akukonvert na muendelee mbele. Mwami Yesu afume.